transmission line mpaka mahali pale iende ifanyiwe transformation iteremshwe chini. So unapatanga kwa factory, kila factory inakuwa na transformer yao. Like ukienda pale juu hii nini ya Makai hapa iko na transformer yao. So yao haihusiani na wale watu wenye wako hapa karibu. Mnaweza kuwa mnakosa stima lakini yeye ako na stima. Sababu inaweza kuwa wamesiba hii transformer lakini hao hata sima sababu ni that's an industrial. Yeah. Sasa wao wana receive on the mains. Baada iko swali? Ukifuata hii stima kuanzia pale juu saa hii unaona hizi nini wamenini hivi imekutana na waya network. Sasa hapa hakukuwa na haja ya kupeleka hii kukutana na hii kujiende kwa athro. Lakini kama ingekuwa normal ni ungepata kuwa wakati hii network imekuja hapa hivi ingetoka hapa hivi kuje shika kwa hii mapato at the same time ingane na hii iende kwa athro. So kwa hii hatuna haja sababu pale kwa ile port wamekutanisha mito na ikakuja na ndio maana unapata hii inakuja inaunganisha hapa hivi imeshika hii na imeshika hii bado. So kukiwa na any kind of fault ambapo inaleta hii ipate stem hii ndio na neutralize sababu inapeleka na si ati phase imekuja imeshika hii, hapana. Nimesema fault. Fault inamaanisha kuwa ile kitu kenye inafanya hii stima hii wire ya earth ikuwe na stem.